Mheshimiwa rafiki yangu Felix Kosgey na ndugu yangu Stephen Sang. Mheshimiwa Bishop ambaye ni Bishop wetu pia, Bishop ye, Bishop wetu wa nyumbani mpya. Ako na majina nzito nzito, moja na Bishop James ambaye pia ni jina nzito kwa Biblia, James. Mheshimiwa Patrice Chumba. Kwa hapa Bishop Korir, the rest of the bishops na deputy bishops wetu baka mbalimbali, wazee, vijana na wamama wa kanisa yetu ya AIC. Bwana asifiwe. Ilosu not kutayat. Asante sana. Kwanza kabisa, I'm very excited. Leo nimekuja kusherekea a progress of our church. Unajua wengine kwa sababu wanatafuta forum ya kuongea siasa, wakipata watu wamekaa namna hii, anaweza semama aseme inasema, lakini mimi ni member ya hapa. Wacha, na sio member tu ya kusinini, nilizaliwa huko ndani. My father ndio pastor kwa hii kanisa. Yeye pia ndio mwenyekiti wa DCC yetu na ni vice chair ya kanisa yetu ya Marakwet region. So nikiwa hapa, mimi nimelelewa nyumbani kwa job, wengine wengi, some of them who have even rested, walisomea hii kapsabe. Hii ni capture of sasa number one. Tukiwa hapa ni capture of sasa. Lakini sasa siwezi waacha basafu hapa ni nyumbani. So I just have to come. Na kata kama kwako iko na kelele kelele, unazoea kwa sababu ni nyumbani kwako. So lazima uzoee tu, manage kidogo kidogo, mpaka ufikie. Na kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Bishop, I want to say this because leo sio siku ya siasa, nataka kusema mambo machache. Ya kwanza, mimi nataka kusema Mungu amekupenda. Alipatia kazi Bishop Patrice mapema akiwa 40s. Mimi nikiomba senator, yeye ndiye alikuwa bishop yetu mpaka huko tulikutana Sambalat, lite kasonga songa ikakuwa tatu. Sasa ameretire. Na hii Bishop Chumba ni miaka mingapi? Sasa Polo badali ya kuniuliza, akaenda kuuliza Bishop Direct. And I want to say Bishop Chumba, asante sana kwa kazi ulifanya. Hata ile comment mtu alisema hapa, ajadanganya. Wewe unafanya hii ya Bishop, lakini pia uko na ideas kidogo. Ulikuwa na ideas mingi ya siasa. Meritaya, waja ni kuombe officially. Your Excellency, huyu Bishop, sasa retire is retirement. Na especially mahali inaitaji kupanga ya hii. Bishop huyu Yego, singe ataka aletwe karibu na mambo ya kuzungushana na raia. Huyo hata tunashukuru pia kwa kazi umefanya. Bishop Mulu ameniuliza nimepot best AIC churches in Nairobi, tumekuwa pamoja na nyinyi. Mimi nataka kusema kwa Bishop Serem na also Bishop Mosonic, mumeshikilia kazi ya ile ilikuwa inasemwa hapa. Makosa yenye imetokea kwa the letter church ama watu wengi wanafikiria development ya roho ya hawa watu wenye wanakaa hapa. Sasa tuko siasa, tuko nini? Wajia sisi development. Wewe panga missionary work na evangelism. Because if we want to reach out to as many people, na kanisa ikaanzia hapo. Yetu kwa nyumbani ilikuwa Wednesday, ikuwe namna hiyo. Rudisha evangelism ya door to door. Weka nguvu mambo ya Sunday school. Kama siyo Sunday, funza Sunday school neno la Mungu, nilijifunza my parents kwa nyumbani, mpaka hata juzi nilijiambia, yani miaka wakati sasa mimi nimekuwa mzazi, nikaambia my wife sababu hiyo ndio itatusongesha mbele. So sasa hata nikichelewa nyumbani kidogo, tuko na nama kisoman kwa Kiingereza ambayo meaning akontoa sit kama leon kama utie. So this is an area that tusongeshe kanisa yetu mbele. Your Excellency the Deputy President, this church is a so county yangu na zingine siko na sponsorship na partnership ya kanisa hii. Tise sponsorship ya kanisa ibaki kwa ya shule ibaki kwa kanisa so that the moral campus. Huyu rafiki yangu sana ananisumbua kama vile anakufanyia, Your Excellency ananifanyia pia. Hapa anasema lazima nikuje. Mimi nimekubaliana na sana. Tutakaa hapa ine wakiongea hapa. Wanakuambia asante kwa fertilizer. Wanakuambia asante kwa mambo ya UHC. Hakuna, mimi sina serikali yangu. Mambo ya barabara ni yako. Mambo ya stima ni yako. Mambo ya hospitali ni yako. Kama ni asante ni yako yote, yote isemwe asante wengine. Na mimi sasa unajua, nimezoea kwa katikati ya hii maneno,
Jana tulikuwa kwingine, wengine wanafanya kelele kelele, lakini na kuna you know, nilifunza yeye karibu lesson zipo zijisumbue sana, unasukuma tu ikiendanga. Akishika network sawa. Lakini pia ajikazi. Akifika hapa awaje ya Murkomen kwanza, ansie yake aseme mwe through out. Lakini kama itasaidia kura, hakuna haja, hiyo ni sawa.